lakini bado kuna wanaume wazuri. Na niko hapa kukuencourage mwanamke mwenzangu, wanaume wote hawako sawa, never, they are not same. They are never same. Kuna wanaume wana tabia nzuri tu. Wewe uliyekutana naye mbaya mbaya ni huyo. Wewe uliyekutana naye aliyekengeuka ni huyo. Bahati mbaya tu, lakini nakwambia kuna mwingine hapo. Yuko very smart. Huyo uliyekutana naye kichwa maji ni huyo. Kuna wanaume very smart, my dear. Kuna wanaume very smart.